Hii ni CELEB Africa TV, moja kati ya story kubwa kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Rajabu Halal maarufu kama Harmonize, ambapo siku hii leo ametangaza rasmi kutozitambua tuzo ambazo zinaendelea, hususan zile ambazo alikuwa ametajwa kama mmoja wa wasanii wanaowania tuzo hizo kwa mwaka huu. Lakini Harmonize ameutumia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kuandika ujumbe kupitia Insta story yake, ambapo unamaanisha kuwa kwa sasa hayuko tayari kabisa kuwasumbua mashabiki wake kuhangaika kumpigia Kura, kwa kuwa yeye mwenyewe hayuko tayari kushiriki kwenye tuzo hizo ambazo zinaendelea. Lakini nanukuu kitu ambacho amekiandika kupitia kwenye Insta story yake, amesema kwamba sijateuliwa kuwania tuzo yoyote, kwa hiyo tafadhali usipoteze kifurushi chako cha internet kunipigia kura. Hii ni kwa wanachama wa Kondegang pekee, ambapo ameandika msanii huyo Harmonize. Lakini kumbuko kwamba msanii huyo kwa sasa yuko nchini Marekani kwa ziara yake ya kikazi. Amesema hayo muda mfupi baada ya kutangazwa kwa majina ya wasanii walioteuliwa kuwania tuzo za African Entertainment Awards USA, ambazo msanii huyo ameteuliwa kwenye vipengele kadhaa ikiwamo cha msanii bora wa kiume mashariki, kusini na kaskazini mwa Afrika, ama tunaweza tukasema ni best male artist East, South na North Africa. Kitendo hicho kimeibua sitofahamu kwa mashabiki wa Harmonize, ambapo kwenye mitandao ya kijamii huku wengi wakijadili kuwa kipengele kujiunga na msanii huyo kimekuja kufuatia msanii bora wa kiume na msanii bora wa mwaka, ambapo vipengele hivyo vimeshikiliwa na wasanii kama Burna Boy, Davido, Wizkid, Fakulisti na Shatawal pamoja na Stone Boy, lakini bila kumsahau Diamond Platnumz na wengine kadhaa ambao wametajwa kuwa kwenye kipengele kimoja, hadhi moja na msanii huyo Harmonize. Usisahau kusubscribe kupitia kwenye YouTube channel ya CELEB Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CELEB Africa TV.